Atwete kirente to ingi na andi mubungi wa Egembe Central Dan Kîîlî karitho ugiite na kuthingatia na ruangi rwa kuraitha mitigo na kuruana makarika janku nkumo EACC gutigira ithakabia munda bira bijukitue Kenya gicigone mbunge kiawe nibiguchokerwene kiri ugiite magirija eka cia miunda ya maskuru na itete mabianduji nijukitue ni antu kiumbe na atete kiria na atikira mwanka ndira EACC igatonyera ugiite ari tayari kuritaniria ngugi na ruangi ruru morotone ja kuonwo gaiba weti na mbere gicigone kiawe ni poweru na uma. I think the EACC has a duty to give Kenyans hope in corridors of justice. Mubunge wa gicigo bunge kya Igembe gatigati Dan Kîîlî lewaruga na mbere tiarakati ya kuthingatira migunda ila yetu ni antu kiumbe ntere ino Bobo, akidi dhe goto kira EACC, kenda goti yera, nego soko kere yene, bala babatelie. Kîîlî ule anumua bunge baka mitia kuthingata Ûtungata bwa katiba, ya bunge enene, aluga kwa ina magirima ikazijia migunda, ila jietwe, mingi, ya migunda eno ikima na jiana migunda, ya sukuru, migunda ya makanisa, amwe, na migunda ya kukwatira roje. Na uni ya soe nguwa ina mantoko mnyaseti kawali na mtuko wako ikuiji miunda mingi muno. Nami ditangeta kwa EACC na yonde kwa gishiro ya iye shukuru ya shoka na kula kuiji kwa water catchment area kwa shoka ko yo yonde mando kwa ndago ya kwa EACC na tuwete kani ya wabaka ditangwe na wabaka ditangwe bali independence commission ko kwa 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 na thousands and thousands of workers in kwenda ku recover each in individuals baba ngira bete catchment areas kundwa kwa tiruwe baba yete miunda ya shukuru, baba yete miunda ya ndipu, na kinye miunda ya cooperative CRO, AGG. Nyongu kunengkara ICC kenda wa mediata nila, tumbo mechoke yonde, kenda choke lua institution isi yale njena shio. Kile ya ligu kagita kakane kukwata nila na ICC, kenda kutigela mbesa ili kuija kile gishigo bunge giki, nigo tomi lwa bulo kubatelie na ICC neko dingatela, kenda kumenyabolea, igo tumeka. Vinku wanda kuwana ngea chivu ni kendo kita transparency. Kie konsuensi ya kwa. Kuwanda konsuensi ya kwa kuthuwa kwe na kinya mbisi kwa chedri kari, ichi utumeka, ibu ito utumeka. Na ntuba kwa baba na mamba kotini, iba kuwa na haki. Na ntuba kwa nyonga na ntu public, ntu yu biji, ntu miunda, ni kuthuwa esho kakua, esho kwa, kile bawa itake asset recovery. Ni ucho kwa, ni ucho kwa, chukuru kithi, ntu chukuru ila iji. Kedari kiwa kita kagera kia kia kanisa kia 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 deep biwanda biushogwa na biushoke mwananchi bwito tumeka. Ah mweno gukile aluga bota bunge kile kamitina kuthingatira Ûtungata bwa katiba ni bakuthingatela kutigira Kenya bala bakinyenge ripoti ja ungumania kile gitengo giki ni bakwewa wekalia bula kubatelie pia tuwete kalia manto ya protection ya whistleblowers abaleta ripoti bagomba kudwa bake ya wa usalama na uhakika atomba kulia bake bakiumi sana ndo kudwa ni ba kuripoti to tema na commission na tumuria information ndo to kwenda na tuika mete ya IOCC pesa sawa na kagita kalambe sa nyingi ja ungu maneko kwa takwedro ikiewa na kuila ndeji anja kile aliga bota bunge bale harakati ni ya kudidia wadho bolea buga tedhi ya dhirikari nene ya Kenya kusokia mbesa moje. Hiyo niyo challenge ya EACC bongo bete kiri bae niyo ya kwamba country ndi nyingi siya ome na ambisa siya wa Kenya yeta wekwa batiku mba kuchiyo kiba chileta kuba tuturi kamite ya constitution implementation wa saiti kamite tuwa choka mbunga nyingi ya tubu hidi sharia hiyo kwamba kutuwa tuwe pati na nandhi wingi kena mbia siya tushumba kwa alika wandi kumanashi hidi chokwa kuhu yunotu tutakupa hidi ya daina bawa tuwe la ripoti bawa tuwe la denu bae niyo atwa miuga tuwe kamite kena tuwe kiambunga ene atubu hidi ya sharia ikuwa laini tenewisho andetu. Kumamo jimuneno Nairobi, Bita Anthony, Rangi, Wakathenya.